ujudibia menurut Subhanahu wa ta'ala tilka rusulu fawalna ba'dahum ada ba'd wakil mitubi wakil mitubi lakin di mitka hawa mitubi kuna wangine kuna pada raja zaidi kuliko wangine ketika mahala Subhanahu wa ta'ala yukufu ba'dia mahala akajadia ni bora kuliko wangine kalu kuwa maka maka mikui kama mimi ngine lakini eneo lake lile la maka ni eneo la mashariki haram ambao kuna miko maalum twafai kuua kiumbe chochote vicha binadamu hata hayawani lakini katika eneo la haram ufai kuua mti ufai kuukata na ni ardhi kama ardhi nyingine lakini kuwa taifa hususia maalum utukufu maalum kwa mahala pale katika siku masala katika nyakati mitana Mwenyezi Mungu alifikari mtana wa Arafa ukawa ni bora kushinda mitana yote ya mwaka mzima na usiku kama tufahamu walifikari bila kukaza na katika siku za wiki Mwenyezi Mungu aliruhusu siku kama ya leo siku ya Juma kwa maana ni siku bora zaidi katika wiki na kuna siku bora zaidi ya siku ya Juma na katika miezi Subhanahu wa ta'ala aliukufu mwezi wa Ramadhani mzikiashuhurum miezi mine ya haram na namna hiyo tena kwahiyo ni nidhamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala yeye alouma ndiyo aliofikari akateua kwamba katika kiumbe hiki ama kiumbe hizi imeteua kadhaa ndio bora ndio utukufu ndio namna hiyo katika hizi siku kumi za Dhulhijja ambao ni siku maalum Kwa jumla ya sababu, kwa jumla ya sababu, kuna watu kutinda ibada nyingine, kuna watu kutoa sadaka, kuna watu kwenda hija, ambao haya yote hayapatikani katika siku nyingine na katika siku hizi maalumu ambayo ambazo Muislamu naye kwa upande wake huu msimu Mwenyezi Mungu akala kutuwekea nyakati maalum kama kuna ambao watawala wa kilimwengu nao kuwa na siku maalum wakalitenga kwa hii ni siku ya kutula msamaha, siku hii watu watatolewa jela na kadhalika. Na Mwenyezi Mungu naye Subhanahu wa ta'ala kwa upande wake ametuwekea sisi waja wake kutupenda na kutuonea huruma na kutusikitikia na kutuyua katika hali zetu na mizilio za hitaji kumwoa, yani kuinuliwa hima na kuinuliwa mara kwa mara, akatuwekea vinasaba maalum kwa katika vinasaba hili fadhila zake huwa zaidi. Moyo wako ni hivi siku hizi kumi za Dhulhijja ambao amali yoyote ikutie, amali ya kheri yoyote ikutie, huwa yapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko katika siku nyingine. Kwa mfano kutoa sadaka katika siku hizi, Mwenyezi Mungu azifurahia akifurahia zaidi. Kufunga, kufanya na kuweka adhkari, kuloja pale kwamba ni katika amali za kheri, ukizifanya katika siku kumi hizi, fadhila zake zinakuwa ni kubwa zaidi. Islamu watakikata afatilize huu musimu. Musimu ukiingia kumfatilize. Miongoni mwa kumfatiliza na mambo watakikata kulikulisha nayo katika siku kama hizi ni kufunga, sunna kufunga na Mtume za salama kulingana na mapokezi ya wakeze wanena kwamba Mtume alikuwa akifunga siku tisa za Dhulhijja, mwezi kwanza mpaka mwezi tisa. Kwa hiyo ni sunna ya kitendo na ni sunna pia ya maneno yake alayhi salatu wasalam. Ni sunna Muislamu afunge kuanzia mwezi kwanza wa fungo tatu mpaka mwezi tisa wa fungo tatu, na kisha baada ya hapo itakuwa ni Idi hiyo haina kufungwa. Kwa mwaka huu insha Allah tuweka haya yatarajiwa, yatarajiwa, lakini hapo hatuna matarajio nayo. Huenda Jumatatu ifuatayo kwa mwezi kwanza wa Jumatatu kwa mwezi kwanza wa fungo tatu, basi Jumane hiyo nyingine
kepada usiku yao. Na Jumatatu tafadhifu kepada usiku yao. Na ikitiwa isabu utakweta kwa namna hiyo. Na natarajia kuweta kwa namna hiyo. Kuweta kitani wao kwa siku hizi ni kukifirisha kila la heri. Miongoni mwa kuweta ya kufunga, kutoa sadaka, kuweka zakat, kukifirisha pia kusoma Qurani na kusisahau at-tauba. Kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hizi ni siku tukufu, ni siku maalum inatarajiwa ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuitakabali, kukubali tauba za wenye kukimbia na kuomba msamaha. Wapo wale ambao tayari wamefikia watakuwa na hija, na Mungu awasaidishie safari yao iwe safari halali, tuende salama rudi salimini, amaliza mambo yote kutakaliwe. Na wako wengi ambao hawakufikiwa mwaka huu kwenda kabla ya kutoka dini, lakini hata kama hawakwenda bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa nafasi wale ambao hawakwenda nao kutoronoka katika siku hizi, kwa kuwalipa fadhila nyingi za mambo mbalimbali ambayo watakapoyafanya katika hii dharura. Ni muhimu sana tukatimize ili siku kumi hizi za Dhulhijja ambao ni ayyamu maalumat tusizivate zikapita tu yao yao. Si rahisi kwamba mwakani utakuta ziwahi wala hazivahi yao. Sasa mlipoziwahi tupatilize, siwate ikapita, yani umilikie mzimu jahazi isiyatoka. Ni haraka haraka patiliza wa ufanye hivyo kwa kuwatukia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyafanya, na bil akhasi tumpigie tumwombe msamaha Mwenyezi Mungu urejee kwake. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Hakuna mtu ambao ni mja kamili, hakika Mungu anakujua zako na makosa yake. Kwa hivyo turudie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nafsi kama hizi ambazo ni siku tukufu, ni siku njema, ni siku ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezifitari akaziteua katika mitana yote, akateua hivi. Katika Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifitari Lailatul Qadr, na alifitari siku kumi za mwisho za Ramadhani, kinyume na mfungo tatu. Mfungo tatu amefitari ama ameteua siku kumi za mwanzo, mitana ya mwanzo ya mfungo tatu. Na katika mitana kauteua mtana wa Arafa, kutokana na mtana bora zaidi katika mwaka mzima. Hakuna mtana mtukufu zaidi ya mtana wa Arafa, kama ambao kwenye Ramadhani Lailatul Qadri na katika malamti kutuwekea yaumu Arafa. Yaumu Arafa ni siku matufu, ni siku maalum ambao hii inshaallah itakuwa ni mada ya kuja pamoja kukumbushana juu ya umuhimu na utukufu wa mwezi wa Arafa. Kwa hiyo vile istisari ni kwamba tunataka tuhimizane sisi na wenzani wetu, tuwambie, tuwakumbushe kwamba ayyamu Dhulhijja, sikukuu ya Dhulhijja hizi ni siku zina hususia yake, na sisi tufatilize huu wakati, tufatilize, tuipili, tujitahidi kufanya kila lile mtu aliwezalo katika mambo ya kheri, ili tupite hizi siku yao yao tusifaidike, na tutakuwa ni wainga mno ikiwa Mungu ametuwekea siku maalum, ametukusudia kutukumbukia kwamba siku hizi kumi ni siku zenu, zifatilizeni tukazivata zikapita tu kana kwamba ni siku za kawaida. Tutakuwa ni iwainga kiasi fulani kupoteza ifursa tusiipatilize. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Wastaghfiruhu